Na nyinyi ndugu zangu wavuvi, nimesikia maneno ya STCW. Chama ameongea na mimi nimepatiwa kazi na Mheshimiwa Rais. Tunasimamia shirika ambalo linaitwa Lapsset na tumetengewa pesa milioni 50 ya kutoa scholarship kwa vijana wetu waende wakasome. Na mimi naweka msukumo ili tuweze kutoa katika pesa ile vijana wapate kwenda kusomeshwa STCW hapa Bandari Academy. Na itakapokuwa imekamilika, mimi mwenyewe nitarudi hapa niwaambie nimepata nafasi, kwa sababu si pesa nyingi. Utasikia milioni 50 utaona ni nyingi, lakini ukianza kuzigawanya ni pesa kidogo sana, kwa sababu mtu mmoja kwenda kusoma STCW ni 1042 kuanzia ile medical shilingi 1400 na 500, alafu nasikia kuna dola 5 ya registration, alafu kuna 1035 ya kusoma, alafu kuna dola 70 ya kupata discharge book na certificate. Ukiipiga hesabu ni kama 1045. Kwa hivyo mtu mmoja kumsomesha kwa siku 10 apate kile kibali cha STCW ni kama 1045. Kwa hivyo nikipata nafasi 5, nikimletea chair, nimwambie tumepata 5, atachagua ni nani ambaye atakwenda kusoma. Muhimu kusiwe na mapendeleo. Wajua sisi tukamletea akapelekea familia yake. Wajua hizi ndio weaknesses zetu. Hizi ndio weaknesses zetu tuko nazo. Tutakapoleta afanye uadilifu. Anawajua ndugu zetu wale walioko hapa, kazi za ubaria ziko. Ukisoma ukimaliza ni rahisi kupata kazi ya kwenda katika cruise. Na zile cruise kwa kitu kimoja wanapenda wa Kenya zaidi, unasema wa Kenya ni wachapa kazi. Ni wachapa kazi. Na Mwenyezi Mungu akikujalia ukipata safari unaenda contract ya miezi 6. 6 months. Na kila mwezi unalipwa dola 1400. Kwa hivyo ukipiga miezi 6 yako uko na dola 1800. Ambao ukikonvert na leo na rate ya Kenya dola 1 ni shilingi 145. Washuka na kama mita na. Waweza shuka kununua kijumba chako cha Kiswahili mjomba. Na maisha yakaendelea. Kwa hivyo kuna umuhimu, na tutakapowasaidia, wajua hii kitu ni kusaidiana. Pengine nitapata nafasi 5, nitakapowapeleka wale wengine wakirudi wachange wainue mwingine mmoja. Tunaelewana? Wajua hiyo ndio tunaweza kuinua watu kutoka vijiweni. Lakini wewe ukishapata uame mtaa, wewe wasema sasa mimi nishapata mjomba. Ah, mimi sitaki kujua bana. Wacha ndegeshe moyo, asante bana. Mimi nasota sana mjomba. Wacha ningeingie na mimi nikatesetese. Bosi utatesa, utarudi kijiweni. Lakini kama tuna nia mmoja akipanda, basi alete tusaidie mwingine naye apande. Au namna gani? Hivyo ndo tunaweza kuinuana kutoka hapa mtaani na kutoka kijiweni. Na haya ndo mambo sisi kule bara watu wanatushinda. Bara kule mmoja akipanda akipata opportunity nje, anatumana tikiti. Jamani hapa nimepata tikiti hiyo, mmoja apande. Sasa ulikuwa mmoja, mko wawili. Wawili wakirudi wanatumana tena tikiti, wanakuwa watatu. Ukijashtukia mzee wafika mahali washangaa, ah, hapa tuko Amerika. Hawa kisi wote wafanya nini hapa? Ukienda Amerika kuna mtaa mzima wa wakisi. Mzima. Kama hii kadongo nzima unasikia hapa ni wakisi peke yake, utajiuliza walifika vipi hapa? Ni kwa sababu mtu mmoja alifika, akaona nafasi, akarogesha mkono nyumbani, akaanza vuta wengine. Na sisi pia lazima tuwe na nia hiyo hiyo ya kimaendeleo. Tuone vile tunaweza kusaidiana kuinuana. Mimi niko tayari. Kile kidogo niko nacho mimi nitasaidia. Hata kama hiyo scholarship haijafika, nikipata kidogo hivi naweza kumwambia chair nimepata kidogo 1035 45, angalia mmoja aende akasome. Ukishakuwa na kibali, na hichi hii STCW ndugu yangu haitaji chochote, hata kama hukwenda darasa 1. Maana ni practical skills. Ni mambo ya kazi wafundishwa. Si watu useme do mimi sikusoma hata class 8 nitakwenda kusoma nini pale Bandari Academy. Haina hiyo ndugu yangu. Unaanzishwa wewe, umesoma huku soma. Bora wewe ni Mkenya, utaingia pale ufundishwe kazi na utoke pale na kibali chako. Tumeelewana? So ikija inafaa useme do, unajua mimi mjomba sikwenda class mzee, do sijui itakuwaje mzee. Ah. Nawaambia kabisa, haina mambo ya masomo ya kuwa tu ulisoma primary au form 4 au sijui university. Hii ni mtu yoyote. Tumeelewana? Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nawaomba ushirikiano wenu. Mimi nawaomba sana sana ushirikiano wenu. Na kitu zaidi, tudumishe amani. Tumekaa kama familia, makabila yote yako hapa. Au namna gani? Kila kabila iko hapa. Na sote tunaishi kama jamii moja. Mimi sitaki tuwe na maneno mengi. Wajua tumekuwa katika maneno kwa muda sasa. Na wakati ukifika nitarudi nitawaambia naenda kiti gani.
au namna gani? Muko tayari? Tuko tayari. Ile njia nitashika mtatembea na mimi? Wangapi wanasema watatembea na mimi? Hebu nione hapa. Mimi kumalizia nataka niwashukuru sana mama zangu na ndugu zangu. Nilivorudi hapa tukifanya mkutano pale kanisani, niliwaambia tusimame na Mheshimiwa William Ruto. Na kweli tulisimama naye tukapiga kura nyingi sana kumpatia William Ruto. Wangapi walimpigia William Ruto hapa? Kwa hivyo nyote mlipiga hasla hapa. Hebu nione hii mikono ya hasla iko wapi? Kwa hivyo tuendelee. 2027 haiko mbali. Ile tulimpatia Kisauni tulimpa kura 1020, tunataka 2027 maybe ifike kura 1050 kutoka Kisauni peke yake. Inawezekana, haiwezekani? Yawezekana, haiwezekani? Kwa hivyo mimi namwambia tujitayarishe.